Shughuli za uchukuzi katika barabara kuu ya Emali kuelekea Loitoktok katika eneo la Imbirikani kaunti ya Kajiado zilitatizika pakubwa baada ya wakazi kufunga barabara hiyo kwa zaidi ya saa sita. Wakazi hao wanalalamika kwamba maafisa wa serikali wameingilia mzozo wa uongozi wa shamba la Imbirikani, ambapo kesi kuhusu mzozo huo ingali mahakamani. Wasafiri wakiwemo watalii waliokuwa wakiingia na kutoka kwenye mbuga ya Amboseli walijipata kwenye patashika hiyo na kulazimika kukaa barabarani kwa muda mrefu, kama anavyoeleza Robert Masai. Kwa saa sita hivi hali ilikuwa kama hii kwenye barabara ya Emali kuelekea Loitoktok, vijana na wazee waliokuwa na ghadhabu wakifunga barabara na kudinda kabisa kuondoka. Na kadri muda ulivyosonga ndipo msongamano wa magari ulivyoendelea kushuhudiwa, maelfu ya wasafiri pamoja na polisi wakisalia kuwatazama waandamanaji ambao walikuwa wamejilaza barabarani na kukatiza safari yao kwa muda huo wote. Natokea Tanzania Songea, naleta makaa mawe kwenye kiwanda cha Simba Cement hapo. Tuna takriban masaa kama manne sasa au matano tuko hapa. Tumesimamishwa hapa, tunaambiwa kuna shida wananchi wa hapa na serikali yao. Tuko na wazungu ambao wanatumia madawa, hawaje kula na hawatafika kwenye loji, manake wenyeji wamefunga barabara. Utalii unaathirika, manake wamelipa hela za kuingia mbuga ya wanyama, wamelipa hela za kulala. Inaarifiwa kuwa wakazi hao ambao ni wanachama wa shamba la Imbirikani walipandwa na ghadhabu kuanzia siku ya Jumamosi, ambapo inadaiwa naibu kamishna wa Loitoktok alitoa vifaa vya uongozi wa shamba hilo na kuvikabidhi kundi pinzani kinyume na amri ya mahakama ambayo ilisitisha shughuli zote hadi kesi iliyoko mahakamani itakapoamuliwa. Serikali imetudhulumu, maana ni deputy county commissioner ndiye ameenda mwenyewe kuchukua hiyo safe na kuweka kwa mikono ambaye atuamini. Leo hivi hatujui hizo title zetu ziko wapi. Kwenye hiyo box tuko na ile database ya members wote wa Imbirikani, account members ya members ziko hapo kwa hiyo database, kwa title zote zenye hazijachukuliwa na wenyewe ziko hapo kwa hiyo box. Ramani yote ya Imbirikani Group Ranch iko hapo kwa hiyo box. Sisi tuko hapa katika njia ya amani, tunaandamana kwa amani, haki yetu ipatikane, tupate title deed za Imbirikani. Kamishna wa Kajiado James tayari alishindwa kuwatuliza wakazi hao waliokuwa na hamaki na ambao walihapa kufunga barabara kila siku hadi wakati ambapo maafisa wa serikali watakapokoma kuingilia mzozo huo, uamuzi wa mahakama ukisubiriwa. Hakuna sheria imechukuliwa serikalini. Walianza kukutana tarehe 26 ambayo walisema ni election, wako na court order na kuna chochote ya court condemned, sheria imechukuliwa. Tunataka kujua kama serikali imekuwa upande moja. Kuna court order ilitolewa kwamba tusifanye uchaguzi kwa sababu bado subdivision inaendelea. Na kuna titles of members bado hatujasipeana. Na hata watu bado hawajajiregister kwa cooperative. Sisi kile tunadai hapa kama members wa Imbirikani ni kwamba safe ambayo iko na titles za members wa Imbirikani sirudi hapa. Na huyo DC na OCS waliohusika hatutaki kuwaona. Wanasema wapiganapo fahali wawili nyasi ndio umia. Shughuli za kitalii, mojawapo ya kiteka uchumi kuu hapa Loitoktok, zikisimama, watalii wakikwama kwenye purukushani hiyo. Kwa kutwa nzima hii ndio imekuwa hali kwenye barabara hii ya kutoka Emali kuelekea Loitoktok, ambapo mamia ya wasafiri pamoja na watalii waliokuwa wakielekea katika mbuga ya Amboseli wamekwama hapa. Wakazi wa Imbirikani wakishikilia kuwa hawatafungua barabara hii hadi pale serikali itasikia matakwa yao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Imbirikani, Kajiado Kusini.